Hawa hata sihitaji Uhuru kushindana na hawa. Uhuru hata mimi nitamalizana na hawa alone. Uhuru aendeshe Kenya, mimi I will sort this one out. Na mimi sihitaji msaada wa mtu. Hii mtu ya kitendawili na huyo mwingine na huyo Kalonzo na Wetangula, hawa ni watu ya saizi yangu, mimi nitamalizana na hawa. Wenzangu.